Nataka tuendelee hivyo. Watu wakifika na mimi niende nikiwatangazia ya kwamba wasanii wote tutakaa hapa. Wale watu wa decoration mko wapi? Watu wa decoration kuja ndio niweze kukuambia kitu, jambo ambalo linahitajika. Watu wa tent. Wale watu ambao walikuwa wamebeba keyboard tafadhali. Wale wasanii wako na guitars. Please. Ndrona ya kitikiwa mwenyonyi yeho. Nikigia tuwa mukaramani ikare hali ya dhuda. Oh, niliwa ikare hali niodo wa kihara. Thank you muno. Wote wasanii wale wako hapa, wakuji hapa. Na watu wa huku kwetu nyumbani. Tukiona wageni wamekuwa wengi. Tafadhali tutawapea viti, ni vimbaya mgeni akalie nyasi. Na sisi tuko huku, tunaweza sisi karia nyazi na tuendelee vizuri. Naona familia tunakaa hapa. Nataka hasha mmoja tu akuje nimwambie akae pale. Wewe mama Mose usimame hapo. Kwa hiyo hapo ni familia peke yake. Wewe utapanga familia hapo mahali huko. Kwa hivyo familia wataketi hapo. Sisi tunaweza jaa huku kwingine kote, lakini pande ya wasanii ni pale hivi. Mnaona biki wa Monyonyi na ule mwingine pale. Watu wa decoration, wacha nione grills. Thank you very much. DJ, tulitea kwa wimbo moja. Okay, Mr. Gerard. DJ, tuletee wimbo moja. Mr. Gerard.